mama tulia. Tushaanza kukosea na heshima eh? Ah wewe shemeji sikia juzi tu mimi nimekuvumilia umeingiza kale kama mtu kafupi. Mimi nadhani hata kale hata akaja kudabangula vizuri. Mimi nipo mwanaume lijali. Nipe tu kidogo nichangamshe damu. Akuicho kidomo nyuma chako hicho wewe. Sasa mimi ningekuwa kidomo domo si ningekusema kwa nani kwa mme wako. Sikia basi shemeji ona. Tunaingia tu mndani tunajifungia tunaoga tunajimwagia maji yote tunaloa nini tukitoka hapo tunaenda sehemu kama tunapageuza sisi. Shemeji ona sasa ndo nini hivyo sasa. Ndo nini? Shemeji analomba au shemeji sikia basi. Acha nije nikuimbie imbie huko mapiano yale ya Simbalama Simbadangote. Emalie! Sikia sasa shemeji wewe unazingua wewe nione wa nini wenzako wanawaza atanipata lini. Ningekuwa huko sasa hivi ningeanza kudaba ngula. Hem fungua fungua kama mlango hata nikule chabo kidogo shemeji. Wewe ujinga mwanangu wewe. Wewe mwanangu naona zingua hadi nikajua blaza yako kumbe wewe. Sema nini mwanangu wewe unakuwa unyonge. Yaani wewe unashindwa hata kutumia mbinu za kivita. Unakana shemeji yako shemeji mzuri shemeji katulia. Umeelewa? Mimi ningekuwa mimi ndo wewe namwambia shemeji njoo kuangalie movie. Unamuonyesha tu zile movie Tom and Jerry. Kakimrukia rukia ka Tom and Jerry na wewe unakuwa wewe ushawishi mwanangu nakupa so unakaa unatoka michunusi mtoto umepauka. Kila siku unaenda kwenye mambo ya chooni. Utakufa na shemeji yako kasha kujulia we mjinga atakununulia sabuni za unga so mda. Acha basi niendelee kumla mla chabo hapa mwanangu. Acha ujinga tondoka. Ah kuna wewe mkaka vipi? Mbona nyatanyata kama sio kwako? Hebu nisikilize. Acha kuleta kelele, sawa? Mimi hapa kwangu. Twende na tutazungumza. Eri, mbona sikuelewi? Kwa nini? Yaani tulivyopita huko tumepita kiwiziwizi. Ah, mbona pale tulipopita baba utakapiga kelele pale? Yani pale uko unapita uwanja wa vita. Ushawahi kwenda jeshi ndio ukapita uwanja wa vita? Ah. Sisi wana jeshi ndio tunafahamu. Unaona pale uko unapita. Yani pale ni vitani ukikanyaga bomu tu kumelipuka. Mama umeungua. Ndio bwana pale niko nakupita taratibu ule mwendo uko unapita ule mwendo wa kikomando wa kijeshi. Tungekutwa. Yani tungebutukiwa na bomu. Tungekotushaisha. Kwanza mdau tunapoongea hapo ungekuwa huko kwenu mimi niko hapa peke yangu na huzuni. Sikiliza bwana acha kutoa hofu bwana hapa mimi kwangu. Wewe hapa wapi? Shemeji tuheshimiane. Kwani kichumba mimi si nimepewa na kakaangu? Chako chumba lakini nyumba yangu mimi. Ah huyo nani? Ah wewe binti kwenu. Aende wapi? Wewe baki hamna kuondoka. Aende wapi? Aondoki. Kwenu. Aondoki. Wewe. Tushaanza kuvunjiana heshima eh? Sema wewe unevu shemeji. Ala. Changamka. Wewe unevu. Mkija siku nyingine muulize kama kuna wake huko. Wewe unevu. Ah, tulia kuna tumalize. Nini? Nini? Em niachie. Allah. Mimi na wewe utaki mambo mazuri na Aisha. Niachie. Kwa hiyo umemfukuza yule binti uje kuniletea ukaba wako. Wewe unjui kama siku zote nakupenda na wewe unjui kama wewe mke wa kaka. Unjui kama wewe mke wa kaka nini bwana yuko kaka. Niachie. Tulia kuna Aisha. Nini bwana utaki mambo mazuri. Niachie bwana. Na ukiendelea nitamwambia kaka. Na mimi nasema umemleta mwanamke huko ndani. Ukitaka tumalizane. Hii sasa ukimwambia kwani mimi si mtoto wa kiume, anajua mimi mtoto wa kiume nimemleta. Ndio, kwa hiyo kaka yako kakupa guest hapa. Hapa atakupangisha guest sio? Ili geto la muuni. Ah, uni wako utafanyia huko? Sio hapa kwangu. Wewe unaleta watu wako. Mimi sijashoboka hata kumpigia simu kaka wala kumwambia chochote. Mimi naleta watu wangu unawafukuza. Ala. Kwa hiyo sasa hivi tunashindana. Sio tunashindana, kila mtu aishi maisha yake. Haya, sasa umelianzisha mimi nitamalizia. Tulia hapo. Niachie, sitaki kufanya, nipe funguo niondoke. Wapi, sikupi funguo, funguo hapa sikupi. Njoo. Njoo, tumalizane. Unaomba funguo nipe? Sikupi. Nipe funguo. Sikupi. Hii? Kufunga. Wedogo.
njoo. Wewe mkomavu unanitaja mimi hivyo? Eh. Nikwambia njoo hapo mimi. Sia nifuatie tibu ya mungu hapo mkaa. Unakanyagwa nini wewe? Una biburuzwa? Nisikilize kwa umakini. Usichukulie unakuja nyumbani kwetu na dabangula shemeji ukajua na wewe unaweza. Nitakufededa mimi mwenyewe bila kalisti, tena nitakufededa bila mafuta, nitakudabangula. Sitomuita mtu kwenye kolabo. Allah. Sio. Vocha unapata upate. Sifati vocha. Au sio. Unakuja kwenye majumba watu na fededa wakiza watu na jiona hiki kanichukulie vocha. Mimi nikakuchukulie vocha wewe mshamba. Sio mimi kukomaa kama muongo. Nani akakunulia vocha? Wewe mwanangu unachonga sana. Ngoja nikuitie na wewe. Muite mimi namuogopa. Wewe mshamba ni takufededa wewe. Muite wewe mshamba mimi namuogopa. Wewe, umetumwa vocha na babako? Babangu yuko. Mbona unapana maneno ya dharau? Babako yuko hapa, alikutuma vocha nani? Babangu ni Samboy, kijibuto kimekomaa kama kijitu kama Ginger Stroppers babako, babangu huyo. Mshika kalete vocha basi. Siendi. Hawendi? Eh. Hawendi kuleta vocha. Utajua utakako kula. Nenda kalete vocha. Sema unyonge. Changamka. Ya nyenye na kuibutia sigara yote. Nenda kapita sigara utakula jeuri yako. Kabiwa mwenyewe. Mimi nawasha VPN. Utakula jeuri yako. Ndio mbona kelele zimezidi. Kale kashika nikafupi kikida amna kelele nyingi kama hivyo. Ule kama kamepata mkongo. Allah. Kana kamia. Wewe nani? Mbona kama unataka kumkaba? Kwa sababu kalikafupi kakija upiga kelele sana. Shemeji leo upiga kelele nyingi. Huyu nani? Baba kongeza. Mwambie afungue ni muone. Ukisha muone. Mwambie afungue ni muone sura. Fanyaje? Fungua ni kuone sura au kwa kinini? Baba kunyaki. Sema shemeji unapitiliza mipanga. Mimi nakwambia ukweli. Kaka kile namwambia. Allah. Namwambia. Ukitaka nimwambie mwambie afungue sura. Tulia, tulia, tulia. Wewe unataka kunijua mimi nani? Fungua nikuone sura yako. Unataka kunijua mimi nani? Hem, tulia. Mimi na wewe. Hey, Kalisti.